Brian Kimani, kijana ambaye mwili wake ulikuwa umezuiliwa katika hospitali ya Gertrude's, wamesema kuwa hawana uwezo wa kulipia deni lililosalia. Familia hiyo imesema kuwa wamekosa hela za kulipa deni hiyo ili kuchukua na kuzika mwili wa mpendwa wao. Baada ya tetesi kuibuka kwamba hospitali ya Gertrude inazuia familia Brian kuzika mwili wa mtoto wao, sasa familia hiyo imetoa kauli ya kutoshughulikia swala hilo tena na kusitisha maombolezi. Hospitali ilikuwa imetupa masharti ya kwamba kama tunataka kuchukua mwili, lazima nasi tuweze kukomit kwa hiyo bill, kwanza kuitikia hiyo bill in writing, na tuweze kuingia katika mpango wa kuilipa ama kuisecure. Sasa sisi hatuna namna ama uwezo wa kusecure hiyo bill. Wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati ya mazishi Patrick Mbogwa, familia hii imesema kuwa ingawaje kulikuwa na maelewano ya kulipa hela zilizosalia, sasa hivi wameamua kuyatelekeza maelewano kwa kuwa familia haina uwezo hata kidogo. Familia hiyo ilitarajiwa kulipa hospitali ya Gertrude deni la shilingi milioni 17,922,267, ambapo mwanzo walilipa 1,939,426. Baadaye tarehe 9 Machi mwaka huu, kwenye mkutano na wakuu wa Gertrude, walilipa milioni 2.1. Na hospitali hiyo ikaondolea deni la milioni 1.5, huku bima ya NHIF kulipa 1,672. Kwa jumla deni yote inabakia milioni 11,895. Familia hii imeamua kubomoa hema hizi na kusitisha maombolezi ya kuchangisha hela, wakisema kuwa hawana lingine la kufanya. After hii meeting, so tutakuwa tumefunga kila kitu. Juu sasa si tuko mwisho, juu tumeshidwa. So after hapa ni kusanya hizi vitu zote na kubomoa hii hema, juu hata bado inasidi kuongezea cost, juu hiyo hema sinalipiwa. Ikiwa ni wiki tatu ambazo familia ya Brian imekuwa kiomboleza kifo cha mwenda zake Brian, sasa ni ishara tosha kwamba wamefunga kazi ya masuala ya maombolezi, kilio chao kikiwa kwa hospitali ya Gertrude waweze kuachilia mwili wa mwenda zake Brian, deposa hatimaye waweze kulaza. Zablon, Masharia TV 47, kutoka kijiji cha Gatukera, kaunti ya Kiambu.